Ni saa moja unusu, jinsi unavyoona nyuma yangu, wakazi wa Mandera wametia amri la rais Uhuru Kenyatta la kutotoka nje ifike hapo saa moja jioni. Hivi sasa ni baadhi ya wanahabari na washikadau wa usalama ambao wako nje. Darbini ya Channel 1 itakuletea taarifa ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Mandera. Nikiripotia Darbini ya Channel 1, jina langu ni Adan Muhammad kutoka kaunti ya Mandera.